ati madamu mbuna zaza zikuelewi sasa ii na mwana gani sasa naomba ukae na ujua unaongea na nani ati ndio nimeketi lakini uh, ati zamani sana kama nitakuwa umehisi kwamba nimekuvunjia heshima madamu zamani sana sasa nisikize kwa umakini nahitaji tuongee kama watu wazima uh, mkuu Uh, mkuu vipi kuna mapya uh, au hujapata namna ya kunisaidia kunitoa mkuu kama nilivyokuwa nimekuambia mimi nina pesa zangu nyingi benki alafu pia nilikuwa naomba basi kama ikiwezekana mniwekee dhamana nina mali za kutosha tu sio kwamba mnavonifanyia hivi kwamba mnalinyima dhamana kuweza kufanya chochote kakuongea mwanasheria wangu nipende nafasi basi niende basialain ni mwanasheria wangu hii sio kesi ya mauaji hii ni kesi ya madai tu kumbuka sio kesi ya jinai sheria kimya najua kila kitu tu hamtaki kunipa nafasi kumbuka amtendi yaki. Amtendi yaki kabisa ah, ni kweli ni kweli unachokizungumza upo sahihi lakini ilo alijanileta nimekuja kufanya mazungumzo muhimu sana hayo mazungumzo tuseme ni kama karata yako sasa kama utalamba garasa au utalamba bwana jimbe nadhani muhimu sasa nimeona kwanza nje nikuchukue twende tukakae kwenye chumba cha mahojiano tuweze kuzungumza na kukubaliana mm, naomba nikutoe twende hapa sasa ndugu yangu bwana katunzi nimekuita sasa tuzungumze kama watu ambao uh, tunahitaji kujenga jambo moja la msingi sana uh, na ukumbuke tu kwamba lililonileta hapa kwako sio jambo labda la kiuongozi au jambo la kipolisi hapana jambo lililonileta hapa kwako na kukuketisha hapa katika chumba cha maojiano sio kwa ubaya ni kwa wema kabisa lakini nilihitaji busara zichukue nafasi yake kwa hiyo mimi naombi moja kwako tuzungumze kama mtu na ndugu yake sasa maana gani unamana gani au unamaanisha nini mimi wewe mbona sio ndugu au uh, wewe uh, uh, ndugu maanzia lini uh, sikuelewi sikuelewi mkuu mkuu mbona sikuelewi muhimu sasa muhimu ungenisikiliza ukinisikiliza utajifunza mambo mengi sana na faida ya kujifunza ni kusikiliza na kutazama kwa makini sasa labda niseme wazi tu kilichonileta hapa mimi ni kitu kimoja tu katunzi kwanza zamani sana ndani kwa kipindi chote hiki lakini sio mimi ni majukumu ya kazi lakini kupitia mfumo huu pengine kawa umeokoka mimi nilihitaji nihitaji unifanye kitu kimoja naomba sana unisaidie nahitaji nimwoe mtoto wa kaka yako naomba unisaidie lakini nahitaji tuongee tufanye makubaliano na utanisemea utakojitokeza. lakini nahitaji sana nimwoe mtoto wa kaka yako mtoto wa kaka yangu kaka yangu kaka yangu gani sasa au aumimi liikwambia nakaka kalini afu mambo ya kuozeshana ameanza lini sasa mbona siku ale naletea picha picha. Mtoto ah, nataka mtotokakanusasanataka kwa sana jamani toka juzi nalipa nalipanga jambo kwenye kichwa changu ah, nataka kukosea sana wala leo au kesho tujitahidi tujitaidi nendenekamone mama mko angu nimemkumbuka sana mama mke wangu mamaake sofia jamani mzachema nisamehe sana leo jioni au kesho biidhnillahi taala ntakuja kukuona inabidi pia nimwambie mke wangu afanye maandalizi andee zawadi na surprise za mzachema wangu jamani ah, nataka kuwa mtu mbaya kabisa jamani unamaliza mwezi bila kuwaona wazazi wala kuwapigia simu sio kitu kizuri sio kitu kizuri inga kumbe kweni. ni wekweni kulikoni tena mapema hii ndio bosi ni mimi habari za asubuhi naomba ni lusu niketi hmm. yani una vituko kweli watu wengine huambiwa waketi lakini wewe unajiombea kuketi haya basi keti oh. ha. haya boy ushafika tena bwana nshomile Nambie. eh, kama kawaida yangu kamanda kazini nisha ripoti nimeatendi mapema kabisa kama unavyojua mambo ya kazi siyo yakuletea mzahamzaha

kesho ni kaziyani oh, hauishii vituko kabisa yani mnapenda sana kujisifia sijui hata kwa nini lakini anyways ngoja sasa niangalie utaratibu heni nikupatie mkataba kama nilikeza, madam sofia lakini usijali usijisike vibaya wewe ni mtani wangu ujue napenda sana slogan zako na falsafa zako the way zilivyo Ah, kuhusu slogan na falsafa. hapa ndo mahala pake sasa umefika labda nikuambie tu kitu labda ukipata nafasi tenga muda mwingi sana kukaa karibu na mimi utajifunza mengi sana utakuwa professional sana Watu utakushangaa u ujuzi unaotoa wapi i elimu mwongezea wapi kumbe ni kichuo cha kujitegemea Open university ndo mimi <chat> <imitals> mm -hmm. hapa kinachotakiwa kufanya inabidi niwe makini sana nikumbuke muda haurudi nyuma nisije nikaferi kama mara ya kwanza huyu anayejifanya bosi sijui mzungu sijui mkenya atajua yeye inabidi ni mchune achunike na huyo askari inabidi na yeye nsimwache yani siwezi kumwachia shandanganya mimi mwanafunzi tutenda hivyo hivyo yani nabidi akaunti yangu ijae pesa za kutosha hata nikisema sasa naanza maisha yangu E, nitakuwa nimejitosheleza nikisema ninue nyumba sijui ninue nini ni mimi mwenyewe hawa watu wote wana pesa mfano ya pesa zote anazokula rushwa sijui anafanyeje kula atajua yeye na kazi zake ila mi nachotaka pesa basi Mm -hmm. ana inabidi nichangamke ana inabidi nibadirike kwani ni ah, gani bwana naona kama umeboreka vile kuna shida ah, uko au, au na mwwaza nani una mawazo gani unaweza kusheana mimi mawazo hayo ukanijuza venye unawaza au kuna mali nimekukwaza hapana bwana joo nimepokea taarifa mbaya sana kutoka nyumbani mama angu amelazwa anahitajika afanyiwe upasuaji zinahitajika pesa nyingi sana na mimi hapa nawaza pesa sina inatakiwa niende tu kwa mama nikamuuguze kwa sababu pesa sina niwe tu karibu naye sasa bibi mzuri kama wewe unawaza shida ya pesa na uko na mimi haupasi kuwaza shida za pesa uko na mimi hizo ni shida mdogo mdogo sana ah, muhimu wewe ni kuja kuzungumzana na mimi ukaniambia nibasi kinachohitajika basi Kina hicho mimi ntafanya kila kitu atafanywa, surgery, atafanywa kila kitu muhimu wewe ni kutoa taarifa na kusononeka niko vizuli, ah, for you, I can do everything. Usijali, na mimi pesa utapata na atapona atafanya matibabu hata kama ungesema tumpeleke kwa hospitali kwa ya apolo atakaa vizuri hata ukisema tumpeleke ksmc atakaa vizuri mimi ni poredi ataende india kwako wewe hamna shida